hajataja suratu Yasin. Lakini leo yeye anang'ang'ania Sheikh Sharif Firdaus aje kusoma suratu Yasin mbele. Amsomee mgonjwa gani sasa? Kwa sababu yeye kazi yake Firdaus ni kutibu wagonjwa Sheikh Sharifu. Sasa asome mbele Firdaus suratu Yasin, akimsomea nani? Na aliyemwambia ni lazima kwenye tiba utumie suratu Yasin nani? Ile hali sasa ya ubaridi ikaanza kutoweka katika mwili wangu. Nikaanza kupata nguvu, nikaanza kupata khairi, nikaanza kujisikia ni mtu ambaye tayari nimeshapona. Subhanallah. Badala hapo akainua mkono wake wa kulia na kisha akaanza kunisomea surati Yasin. Aliisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nataka nikwambie wewe Sheikh ambaye unemsema vibaya Sheikh Sharif Firdaus, surati Yasin ameisoma, lakini kipindi ananisomea surati Yasin, yeye huyu hakufundishwa na mwalimu yoyote, hakufundishwa na Sheikh wa aina yoyote. Hii surati Yasin ameijuaje? Nataka nikwambie Sheikh, wewe ambaye unemsema vibaya Sheikh Sharif Firdaus, haujajua undani wake. Haujajua siri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Alinisomea surati Yasin mpaka mwisho, na badala ya hapo akapuliza uso wangu mara tatu na kisha akaniambia tayari umeshapona. Wallahi wa billah. Hazikuchukua dakika, hali yangu ikawa imekaa vizuri, mwili wangu ukachangamka na homa ikawa imeniondoka. Wapenzi watazamaji, wake kwa waume ambao hivi sasa natazama video hii ambayo leo tumeazimia kusimama mbele yenu na kuweza kusema kuhusiana na suala zima la sakata ambalo linaloendelea dunia nzima, watu wengi wakiwa wanafuatilia katika namna ya kutaka kujua nani Sharifu wa kweli, nani anayekusudiwa kuwa ni wa kweli katika harakati za kuweza kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama zangu pamoja na wazee wangu vijana ambao hivi sasa mnatazama channel hii biidhnillah tabaraka wa Ta'ala, nataka niwaambie jambo moja. Leo anazungumzwa Sheikh Sharifu Firdausi. Tunaposema Sheikh Sharifu Firdausi tunamzungumzia kijana. Kijana ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa fursa na nafasi toka akiwa katika umri mdogo kabisa. Ni kijana ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia karama, karama ambazo zilikuwa ni zawazi kabisa na kila mmoja alikuwa anazishuhudia karama hizo. Miongoni katika watu ambao nilioweza kushuhudia karama zake ni mimi. Toka nilipoanza kumfahamu nikiwa na umri wa miaka 4, huyu Sheikh Sharif Firdausi alikuwa na mambo mengi ambayo alikuwa akiyaonyesha nikiwa nayashuhudia kwa macho yangu. Sasa leo nashangaa mtu anajitokeza anasema ni Sharifu wa aina gani? Huyo ni Sharifu feki. Msimfuate na wala msimsikilize. Mara anatoa maji ya upako, mara anatoa mafuta ya upako. Subhanallah. Ili jambo Sharifu ameshalisema ya kwamba yeye hatoi maji ya upako na wala hatoi mafuta ya upako. Isipokuwa anachokifanya ni kuweza kuyachukua maji na kisha anayafanzia dua. Lakini kama hiyo haitoshi, anayachukua hayo mafuta ambayo Allah amemjalia kipawa cha kuweza kuyachanganya kwa lengo la kuweza kuwasaidia watu. Mafuta hayo pia anayafanzia dua na kisha yafanzia dua. Wallahi wa billah. Hata wewe unayemsema vibaya, mafuta haya ukiyapata au maji haya ukiyapata na kisha ukayatumia kwa shida za aina mbalimbali, wallahi wa billah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia majambo yako. Na kama kuna uzito ambao upo katika maisha yako, katika afya yako, Allah anaenda kukuondeshea shida zako na matatizo uliokuwa nayo kupitia maji haya, lakini wakadhalika na hayo mafuta ambayo wewe unayosema kwa mali mafuta ya upako. Mama zangu katika imani ya Kiislamu pamoja na wazee wangu, nataka niwaambie jambo. Mimi ni msaidizi wa Sheikh Sharif Firdaus. Kwa nini ni msaidizi? Usaidizi wangu huwa kuanza leo, isipokuwa toka niko mtoto nimekutana naye kijana huyu. Subhanallah. Baada ya kugundua kwamba ni ana karama, sikutaka kuwa naye mbali. Nilikwenda naye bega kwa bega ili mradi niweze kupata fursa na nafasi ya kuweza kuombea dua na yeye, lakini kadhalika pia na ndugu zangu, wazazi wangu pamoja na jamaa zangu walisaidiwa na Sheikh Sharifu Firdausi toka akiwa mdogo. Nataka nikwambie karama ambayo niliyoweza kuishuhudia kwa macho yangu mimi mwenyewe. Kipindi hiko ana umri wa miaka 4. Siku moja nilishikwa na homa kali sana. Hiyo siku ilikuwa ni siku ya Alhamisi, majira ya jioni. Nilikuwa na hali mbaya kweli kweli. Wazazi wangu wakataka kunichukua wanipeleke hospitali kutokana na hali ambayo niliyokuwa nayo. Wallahi wa billah. Sheikh Sharif Firdaus kipindi hiko ana umri wa miaka 4, yuko nyumbani kwake. Allah akampa ilham ya kwamba rafiki yako Hussein anaumwa. Wallahi hakupoteza muda, alikuja mpaka nyumbani, na baada ya kufika kweli akanikuta hali yangu ni mbaya kabisa. Baridi ni mchana, lakini baridi ni kali. Wallahi baada ya kumuona nikamwambia, "Shekhe, fali tafadhali,
naomba unifanzie dua. Hali yangu ni mtihani na maradhi mimi. Hapa ni mchana jua linawaka lakini najisikia baridi kali sana. Wallahi wa billah. Nilimwambia Sheikh Sharif Ridausi, naomba unisaidie. Uniombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniondoshee haya maradhi ambayo nilikuwa nayo. Kwa sababu maradhi yalikuja kwa ghafla na maradhi haya wallahi wa billah yalikuwa si ya kawaida, kwa maana sikuweza kuumwa homa ya namna kama ile. Sheikh Sharif Ridausi alinitazama katika macho yangu na baada ya kunitazama akaanza kulia. Baada ya kulia, wazazi sasa wanauliza, unalia nini wewe kijana? Kijana huyu anasema, Sheikh Sharif Ridausi anasema, nalia maradhi aliyokuwa nayo huyu kijana, maradhi aliyokuwa nayo rafiki yangu si ya kawaida. Haya maradhi haya yametokana na kitu ambacho kinachoitwa sihrul aswadu, ni uchawi wa kiza. Subhanallah, macho yake kwa namna ninavyotazama yamebadilika rangi, yamekuwa ni meusi. Lakini nyinyi wazazi mkiatazama macho yake mnayaona kuwa ni ya kawaida, lakini macho yake ni meusi kwa hali aliyokuwa nayo. Muda wote na wakati wote kinaweza kikatokea kitu ambacho kikapelekea huyu kuweza kupoteza uhai wake. Lakini insha Allah kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na karama ambazo Allah amenipa, nitalifanya jambo. Jambo hili moja kwa moja nitamsaidia na Allah atamfanyia wepesi, ataweza kukaa sawa sawa. Wallahi mimi nikawa sina cha kufanya, nikamwambia Sheikh, na kusikiliza wewe tu. Baada ya muda Sheikh akaagiza maji ya baridi. Hebu sikiliza hili jambo. Alafu lichukue jambo hili, lisafirishe, lipeleke katika akili yako ili uweze kujua na kuelewa ya kwamba huyu ni sharifu kweli ama ni sharifu feki. Mimi nakwambia kwamba Sheikh Sharif Ridausi sio sharifu feki. Wewe ndo feki unayezungumza haya mambo, hauyajui. Siri na asirari ambazo Allah amempa wewe hauzijui. Mazazi yake hauyajui. Makuaji yake hauyajui. Umekuja kumjua tayari ni mtu mzima, anawasaidia watu. Subhanallah, watu wanamkimilia. Wewe unayezungumza vibaya kuhusiana na Sheikh Sharif Ridausi, umemjua aliyakuwa tayari ameshakuwa mtu mzima. Utotoni mwake, historia yake wewe hauijui. Na nitakupa mukhtasari wa habari kutokana na hali ambayo Allah tabarak wa taala aliompa katika maisha yake. Wallahi aliagiza maji ya baridi. Baada ya kuagiza maji ya baridi, akaweka mkono wake katika maji yale, akaanza kuyafanzia dua. Pale pale yale maji kana kwamba labda yakawa yametoka katika jiko, aidha la gesi ama jiko la mkaa, maji yakawa ni ya moto kabisa. Aliweka mkono wake na kisha akafanza dua. Na dua hii ilikuwa ni dua ya ghaibu, haikuwa dua kwamba kila mmoja alisikia. Alifanza hii dua kwa ghaibu, kwa siri iliyokuwa kubwa kabisa. Maji yakawa ya moto, na baada ya kuwa ya moto taratibu anayaleta maji yale akatia katika glasi, na badala yapo akanipa nikanywa. Na baada ya kunywa maji yale na mengine akaniambia, sasa unatakiwa uweze kuyakoga maji hayo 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 kwa namna yalivyokuwa ya moto, yakoge vivyo hivyo. Subhanallah, mimi nilistaajabu, maji ya moto kabisa. Lau kama unakoga basi ngozi zinaweza zikababuka, lakini yeye ananiambia koga hivyo hivyo kwa namna maradhi yako na shida uliyokuwa nayo hiyo, unatakiwa ufanye hivyo kwa kile ambacho nilichosema na Allah tabarak wa taala. Nilikunywa maji hali ya moto na kisha nikayakoga hali ya kuwa maji ni ya moto. Wallahi nilikoga hali ya kuwa naogopa, kwa sababu yalikuwa ni ya moto, nikawa naofia wenda naweza nikababuka ngozi. Subhanallah, kipindi nakoga yale maji, wallahi wa billah, maji yalikuwa ni ya baridi lakini yanafuka moshi, kwa maana yanaashiria maji yalikuwa ni makali. Subhanallah, pale pale baada ya kuyakoga yale maji, wallahi wa billah, mwili wangu ukaanza kubadilika. Ile hali sasa ya ubaridi ikaanza kutoweka katika mwili wangu, nikaanza kupata nguvu, nikaanza kupata khairi, nikaanza kujisikia ni mtu ambaye tayari nimeshapona. Subhanallah. Badala hapo akainua mkono wake wa kulia na kisha akaanza kunisomea surati Yasin. Aliisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nataka nikwambie wewe shekhe ambaye unayemsema vibaya Sheikh Sharif Ridausi, surati Yasin ameisoma, lakini kipindi ananisomea surati Yasin, yeye huyu hakufundishwa na mwalimu yoyote, hakufundishwa na shekhe wa aina yoyote. Hii surati Yasin ameijuaje? Nataka nikwambie shekhe, wewe ambaye unayemsema vibaya Sheikh Sharif Ridausi, haujajua undani wake. Haujajua siri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Alinisomea surati Yasin mpaka mwisho, na badala ya hapo akapuliza uso wangu mara tatu na kisha akaniambia tayari umeshapona. Wallahi wa billah. Hazikuchukua dakika, hali yangu ikawa imekaa vizuri, mwili wangu ukachangamka na homa ikawa imeniondoka. Nimelisema hili kwa sababu gani? Leo dunia nzima inamtazama Sheikh Sharif Ridaus, na kila mmoja anamzungumza anavyojua yeye. Lakini sisi ndio tunajua undani wa maisha yake. Sisi ndio tunajua undani wa ukuaji wake. Leo hii anasimama anawaombea watu dua, anawasaidia watu dua. Leo wewe unasema huyu ni sharifu feki. Hebu waulize na wale ambao wanaombewa dua na shekhe, je, juu ya shida zao wanapona ama hawaponi? Kila mmoja anatoa ushuhuda.
juu ya maradhi na shida alizokuwa nazo, kwamba anapona na Allah anawapata hafifu, anaondoshea mitihani waliokuwa nayo. Leo natuambia kwamba huyu ni sharifu feki. Wewe umepata wapi? Wewe unaizungumza kwamba huyu ni sharifu feki, basi elewa ya kwamba wewe ndo feki, kwa maana haujui undani wake na hauyajui maisha yake na hauyajui mazazi yake. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, mimi ni msaidizi wake. Na usaidizi huu haujaanza jana wala juzi, isipokuwa usaidizi huu ulianza toka tukiwa wadogo, tulikuwa tukicheza wote, tulikuwa tukisoma wote, tulikuwa tukifanya mambo ya aina mbalimbali mpaka hapa alipofikia. Dunia inamtambua, watu wanataka kumchafua sahibu wangu Sheikh Sharifu Firdausi. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, leo tumesimama kwa lengo la kuweza kumzungumza Sheikh wetu, kwa sababu tunamjua na mambo anayoyafanya ni makubwa takriban dunia nzima. Subhanallah, nenda katika bara la Asia, nenda abroad, nenda nchi za Marekani, nenda Italia, nenda Ufaransa, kote huko wanamtambua na wanamjua Sheikh Sharifu Firdausi. Wewe uko katika ardhi ya Tanzania, unapataje nguvu ya kumsema vibaya? Unapataje nguvu ya kuweza kuzungumza maneno ambayo haujakaa chini na kuweza kuyatafakari vizuri? Hivi hauoni ya kwamba unaweza ukapata mtihani wa aina yoyote? Lau kama huyu Sheikh Sharif Firdausi akiinua mikono yake na kusema na Allah, ya Rabbi wananisema vibaya kwa karama ulizonipa, ya Rabbi wananisema vibaya kwa kipawa ulichonipa, wewe Sheikh unayemsema vibaya Sheikh Sharif Firdausi utakuwa katika hali gani? Nataka nikuibie siri. Siku ya jana usiku tulikutana na Sheikh Sharif Firdausi, nikawa nazungumza naye. Akaniambia jambo, jambo ambalo lilinitoa machozi, jambo ambalo aloniambia anasema Sheikh Sharif Firdausi wale wote ambao wanaonisema vibaya. Anasema Sheikh anataka azungumze na Allah Tabarak wa Taala. Anataka azungumze nini na Allah? Anataka mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala wale wote wanaomsema vibaya, wale wote wanaotia makosa usharifu ambao Allah Tabarak wa Taala aliompa. Maana hii ni pawa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala amempa. Wewe unapingaje jambo kama hili? Subhanallah. Naomba wale wote wanaomsema vibaya, haraka iwezekanavyo wateungue kauli zao, watengue maneno yao. Ana jambo zito Sheikh anataka kulifanya, na hili nataka nilieleze hadharani. Sheikh ameazimia kuifanya dua kwa ajili ya kuweza kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno mabaya ambayo mnayomsema. Subhanallah. Wallahi, kama utakaa siku ukao umeamka na ukashindwa kuzungumza chochote na ukashindwa kusema chochote na watu, basi elewa natambua kwamba tayari hiyo ni miongoni katika adhabu ambazo Allah Tabarak wa Taala atakupa kwa wewe ambaye unamsema vibaya Sheikh. Kwa hiyo naomba Waislam kwa pamoja, kina baba na kina mama, mtulize akili na muelewe ya kwamba huu ndio ukweli ambao tunaozungumza, na huyu kijana ameletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala kwa ajili ya kuweza kutusaidia bihaulillahi Tabarak wa Taala. Tuna mengi ya kusema kwa lengo la kuweza kuwafahamisha dunia nzima watambue na waelewe ya kwamba huyu Sheikh Sharifu Firdausi si kwa maana ya kwamba amejileta kimbele mbele katika umma, hapana, isipokuwa Allah yeye ndiye ambaye amemchagua na Allah ndiye ambaye aliyemuongoza. Lakini nataka niwaambie mashehe, kuna jambo mnajisahau sana. Pamoja na kwamba mnamuongelea vibaya, kuna jambo moja mnajisahau sana, na jambo lenyewe ni hivi: Allah anapomchagua mja wake, Allah anapomuongoza mja wake, Allah anapompandisha mja wake, hakuna wa kumshusha, na Allah anapomchagua mja wake hakuna wa kumtengua. Sheikh Sharif Firdaus Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua, na ndio maana mpaka sasa tunavyozungumza dunia nzima inamtambua. Wewe ni nani ambaye unayempinga? Subhanallah, hebu tafakari kauli zako, tafakari maneno yako. Ni maneno ambayo yatakuja kukufunga, ni maneno ambayo yatageuka kuwa ni moto, ni maneno ambayo yatageuka kuwa ni adhabu kwako. Jirekebishe. Subhanallah, ni vyema ukae chini na uweze kutafakari, na vinginevyo umtafute haraka iwezekanavyo Sheikh Sharif Firdausi, mkae mzungumze, ili mradi apate kukuelewesha kwamba yeye ni nani na nini ambacho unapaswa kujifunza kutoka kwake. Mimi na imani kuna watu wengi sana wanahitaji kujifunza kupitia Sheikh Sharif Firdausi, kwa sababu ni kijana ambaye amekuja kwa kasi na dunia nyingi inamtambua. Lakini tuelewe na tutambue kwamba ukiona mpaka mtu anasemwa vibaya na watu, basi elewa ya kwamba Allah Tabarak wa Taala amempa nuru na amempa sharafu katika maisha yake. Huku kusemwa semwa, subhanallah, huku kuzungumza zungumzo na watu, basi muelewe ya kwamba ndio ukweli ulipojificha ndani yake.
yeyote ambaye atakayefanya mambo ya haki alafu asisemwe, amesemwa mtume, mtume amezungumza vibaya, mtume amepigwa, subhanallah, itakuwa Sheikh Sharif Firdausi. Nyinyi mnaozungumza kuoni makini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akawadhibu kupitia maneno yenu hayo. Allah anaweza akashusha vyeo vyenu, Allah anaweza akashusha daraja zenu kwa kumsema vibaya sahibu wangu Sheikh Sharif Firdausi. Sitaki nizungumze mengi, isipokuwa nataka muishi na haya machache ambayo nitakayoyasema. Sitaki nikwambie ni nchi za aina ngapi yamezunguka. Sitaki kukwambia ni viongozi wangapi wa serikalini ambao wanamkimbilia kwa shida za aina mbalimbali. Wewe ni nani mpaka unakuja kutaka kumzungumza vibaya? Kwa daraja gani ambayo uliokuwa nayo? Kwa kipawa gani ambacho wewe ulichokuwa nacho? Hauna uwezo wa kushindana na Sheikh Sharif Firdausi. Bismillah tabarak wa taala. Leo tumialeta haya kwenu kwa lengo la kuweza kuambia ulimwengu ya kwamba Sheikh Sharif Firdausi ni sharifu wa kweli, na Allah amemchagua, Allah amempa kipawa, na kuna yeyote wa kuweza kumshusha bismillahi tabaraka wa taala. Naizungumza hapa ni msaidizi wa shekhe bihaulillahi tabaraka wa taala. Tuishi na haya ambayo tuliozungumza, na watu wanapaswa waelewe na watambue ya kwamba wallahi yajayo yanafurahisha. Lakini pia tunasema ya kwamba tuna dua kubwa, dua ya kuliombea taifa letu, dua ya kuiombea nchi yetu ya Tanzania. Wakadhalika pia tunatarajia kuifanya dua kubwa ya kuweza kufunga mwaka. Ni dua ya aina gani hizi dua zinazofanywa? Pamoja na watu wanazungumza hovyo hovyo, wanasema ho dua hizi hazifai, hazina maana, kwamba huyo sharifu astahili kufanza dua. Ndugu yangu katika imani ya Kiislamu, hizi dua shekhe afanyi kwa matamanio yake, isipokuwa Allah tabaraka wa taala humpa kitu ambacho kinachoitwa ibra. Allah humuongoza na kumpa nini, na kumpa muongoze nini ambacho anachopaswa kufanya. Usije ukaniambia kwamba huwa anateremshwa wahi. Hapana, isipokuwa Allah tabaraka wa taala yeye kwa mapenzi yake mwenyewe kuna bishara huwa anampa za kuweza kutuongoza sisi katika masala ya namna kama hii. Dua hii ambayo inatarajiwa kufanya ni dua kubwa, na shekhe anawaalika nyote wa Tanzania ambao wako nje ya nchi na wale ambao wako ndani ya nchi, biithnillah tabaraka wa taala, jopo la mashekhe litaungana na Sheikh Sharif Firdausi kwa ajili ya kwenda kuongoza dua kubwa kabisa ya kwenda kufunga mwaka, lakini dua pia kadhalika ya kuweza kuliombea, ya kuweza kuiombea nchi yetu ya Tanzania juu ya amani na masala ya aina mbalimbali yaende vizuri, kadhalika na masala mazima ya uchaguzi yaweze kwenda vizuri kwa amani pasi na migogoro ya aina yoyote, bihaulillahi tabaraka wa taala. Mama yangu unenisikiliza, baba yangu unenisikiliza, wewe ambaye uko katika televisheni yako, uko katika YouTube yako ambayo unaitazama taarifa hii biithnillah tabaraka wa taala, ichukulie uzito. Sheikh Sharif Firdausi ni sharifu wa kweli, na Allah ndiye ambaye amemchagua, hakuchaguliwa na watu, isipokuwa Allah amemchagua. Bihaulillahi tabaraka wa taala walillahi alhamdu. Kwa haya machache ambayo niliyosema tunapaswa kuyazingatia, lakini pia tuelewe na tutambue ya kwamba tunawakaribisha kituoni kwetu hapa Firdaus Dua Center kwa ajili ya kuweza kuombewa na kufanziwa dua za aina mbalimbali. Kwa wenye matatizo na shida za aina mbalimbali, tuje kwenye ukweli, tusiwafate watu wanaosema hovyo kumsema shekhe wetu Sheikh Sharif Firdausi. Wa ila liqa, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wetu, kwamba ameshazungumza alhabibi hapa, lakini pamoja na kaka yangu Mubaraka Kunkuti, lakini kubwa zaidi katika mambo yote haya ambayo tunayazungumza leo ni kuzungumza hasa ukubwa wa Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri. Lakini kitu ambacho kila mmoja natamani aondoke nacho, lakini pia msikilizaji apate kama ni kitu cha faida cha kujifunza. Unajua kuna kitu watu wanakizungumzia kinachoitwa karama. Kitendo cha Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri kuwa leo ni gumzo kwenye mitandao mji mzima wa Dar es Salaam na mikoa mingine, peke yake hiyo ni karama. Yaani kile kitendo cha watu wanakuzungumzia peke yake ni karama, kwa sababu karama si kwamba ni muujiza kwamba eti utoe ng'ombe kwenye ardhi au mwanamke abebe mimba leo na mimba izaliwe leo kwamba ndio karama. Hapana, karama ina vitu vingi mno. Kile kitendo cha watu tu wanakuzungumza, huyu anakuzungumza kwa ubaya, mwingine anakuzungumza kwa uzuri, lakini watu hao wakaacha shughuli zao, ikafika pahala muda mwingi wanautumia kukujadili wewe peke yako, maana yake hiyo tunaita sisi pia ni karama. Kwa nini karama? Ni karama kwa sababu umefika pahala unawashughulisha watu. Na ndio maana kuna wakati mwingine hata kama ni mwanasiasa anaongea, anazungumza,
ikifika pahala muda wa kuzungumza yeye, watu wanamsikiliza, wanaacha mambo yao, wanamtega sikio, wanamsikiliza, tunasema huyu mtu ana kipawa, huyu mtu ana karama. Ana karama ya nini? Ana karama ya kusikilizwa na watu. Ana karama ya nini? Ana karama ya kukubarika kwa watu. Kwa hiyo kile kitendo mtu anaamua hutuba ya Ijumaa nzima, anashindwa kuzungumza mambo ya msingi katika dini, anamjadili Sharifu peke yake, hii tunaita ni karama. Yaani peke yake, maana yake hii inakuwa ni karama. Lakini kabla sijaenda kuzungumza na kumueleza Sheikh Sharifu Firdaus ni nani, labda tuzungumzie kuhusiana na neno lile linaloitwa upako. Upako ni neno ambalo linatumika kwa upande wa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu kwa maana ya Wakristo. Na kwa bahati njema Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri amezungumza hapa kwamba katika kituo chake hatumii maji ya upako na wala hatumii mafuta ya upako. Na kwa bahati nzuri nashindwa kuelewa, Sheikh amejieleza na kila mmoja ameelewa maelezo aliyozungumza Sheikh, lakini bado mtu anaendelea kung'ang'ania na kushikilia msimamo wake kwamba eti katika kituo cha Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri kunatolewa mafuta ya upako. Na wakati huo huo yeye Sheikh Sharifu mwenyewe Firdaus amekataa, amesema katika kituo chetu hatutumii maji ya upako na wala hatutumii mafuta ya upako. Na kwa bahati nzuri maji ambayo anayatumia Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri ni haya hapa, na kila mmoja alibahatika kuyashuhudia kwa kuyaona aidha katika video mbalimbali. Maji haya yanaitwa ni Fathul Jasadi. Ni maji ambayo yameelezwa na yana matukio makubwa ya kimaajabu ambayo Sheikh amejaribu kuyaelezea. Lakini neno hili upako, baada ya kuzungumzwa na watu wengi kueleza kwamba Sheikh anatumia upako, Sheikh amekanusha akasema mimi situmii mafuta ya upako wala maji ya upako. Akaja mtu akazungumza akasema hii maji ya upako au mafuta ya upako au hili neno upako maana yake ni kumpaka mtu aidha kichwani na miguuni ili awe kiongozi fulani au kuwa mtu fulani. Sisi hiyo tafsiri pia hatuwezi kupingana nayo. Lakini kitu pekee ambacho tunaweza kukizungumza, tafsiri hii ya kwamba neno upako maana yake au tafsiri yake ni kumpaka mtu kuwa kiongozi au mtu fulani au wa daraja fulani katika dini fulani. Neno hili tafsiri yake limetolewa katika tafsiri ya kamusi ya Kiswahili. Sasa itakuwa ni kitu cha ajabu ukiwa kama ni kiongozi wa dini, yaani kutoa fatwa ya kidini ya kukataza upako, neno upako. Sheikh Sharifu hana mafuta ya upako wala maji ya upako. Lakini mimi ninapaswa kumshangaa au kumstaajabu Sheikh ambaye anaweza kusimama katika mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuharamisha hii kitu inayoitwa upako au kuharamisha neno la upako kwa kutumia tafsiri ya baraza la Kiswahili. Yani baraza la Kiswahili likawa ni sababu Sheikh asimame kwenye mimbari kuharamisha kitu kwa kutumia tafsiri ya baraza la Kiswahili, ambalo baraza hilo la Kiswahili kwa tafsiri yao ilianza huenda ni miaka hii ya 70 au miaka ya 60 kuja mbele. Swali la kujiuliza, Waislamu ambao walikuwa wanaishi kabla halijaanzishwa baraza la Kiswahili, wao walikuwa wanatumia fatwa gani katika kuiharamisha tafsiri ya neno upako? Naomba mnisikize kwa makini waandishi, na hili natakiwa mlipeleke kama lilivyo. Waislamu ambao walikuwepo kabla halijaanzishwa baraza la Kiswahili lililo tafsiri neno upako kwamba maana yake neno upako ni kumpaka mtu awe kuwa mtu fulani katika mlengo wa dini fulani, kabla ya baraza la Kiswahili halijatoa maana ya tafsiri ya tamko la neno upako, Waislamu wa wakati huo walikuwa wanatoa fatwa gani ya kidini inayohusiana na tamko leno upako? Mpaka inafika pahala Sheikh anasimama katika mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anashindwa kuzungumza aya ya Allah, anashindwa kuzungumza hadithi ya Allah, anashindwa kunukuu maneno ya wanachuoni yaliyojaa katika vitabu mbalimbali, kwa sababu wanachuoni wa kifiki
fikihi, hawajaacha neno lolote katika Uislamu, hawajaacha tamko lolote la kisheria katika Uislamu, mpaka wewe umekosa katika vitabu vya fikihi, vya kifikihi, mwanashehe na mwanazuoni waliohangaika na kutaabika katika dini hii kufanya juhudi kubwa mno za kuwaelimisha Waislamu na kuwaweka sawa kuhusiana dini yao, eti umekosa neno la kuharamisha tamko upako, mpaka uende ukaazime kwa baraza la Kiswahili likusaidie kueleza kuhusiana dini ya Kiislamu inasemaje kuhusu upako. Hii tunaweza tukazungumza kwamba ikiwa kutakuwa na masharifu feki, hiyo pia hatuwezi kupinga, lakini sio Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri. Lakini shilingi ukaigeuza upande wa pili, lazima ufahamu pia lazima kutakuwepo na mashehe feki, kwa sababu ikiwa shehe anaweza kutoa fatwa ya kidini akaacha kitabu cha Allah, akaacha sunna za mtume, akaacha maneno ya wanachuoni, akategemea baraza la Kiswahili, maana yake huyu pia tunaweza tukasema pia ni shekhi feki. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema atii Allah wa atii ur-rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume. Fa in tanazatu fi shay'in, na kama mtazozana katika jambo lolote, farudduhu ila Allahi wa rasuli, lirejesheni jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa mtu anaweza akakosa kwa mtume wa Allah, akakosa kwenye Qur'ani, akakosa kwa wanachuoni, lakini bado akaenda kuliegemeza jambo hilo, kulitolea fatwa kwamba ni haramu, jambo hilo halifai, eti kwa sababu tamko limetolewa na baraza la tafsiri la Kiswahili likasema upako ni kumpaka mtu miguuni na kichwani, kumfanya mtu kuwa kiongozi fulani. Kwa tika sisi Waislamu tunaweza tukasema huyu bia ni katika mashehe feki ambaye ameshindwa kutoa fatwa ya kidini kwa kutumia Qur'ani na Sunna, mwisho wa siku akatoa fatwa ya kidini kwa kutumia baraza la Kiswahili. Lakini pia tukizungumza hili neno upako, neno upako, Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadir, narudia tena, amesema hana mafuta ya upako na wala hana maji ya upako. Lakini hili neno upako, neno upako ukiliangalia asili yake linatokana na neno kupaka. Bila kutafuta Kiswahili cha mtu yoyote yule, kula kutafuta hilo baraza ambalo lilianza miaka ya 70, neno upako maana yake ni kupaka. Sasa unapozungumza kupaka, je, kupaka ni haramu? Hiyo haitoshi. Hayo mafuta ambayo yanaitwa mafuta ya upako, wenzetu wanatumia mafuta ya upako kufanya nini? Kumpaka mtu kuwa kiongozi fulani. Sawa, hiyo ni imani yao na huo ndio utaratibu wa dini yao. Lakini kwa bahati nzuri, hili neno upako, ikiwa tamko hili ndio haramu, mafuta yatakuwa sio haramu kutumia. Maana yake alipaswa pia shekhe aeleze kwamba Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadir, na kushauri kwenye mafuta yako na kwenye maji yako, ondoa neno upako, kwa sababu kitu ambacho kitakuwa hakifai sio maji, kitu ambacho kitakuwa hakifai sio mafuta, ni hili tamko la neno upako. Kwa hiyo kwenye maji yako ondoa neno upako, kwenye mafuta yako ondoa neno upako. Kwa bahati nzuri pia Sheikh Sharif Firdausi hata kabla ya kumpa ushauri hatumii neno upako na wala hatumii upako kwenye maji yake. Kwa hiyo pia hata ukisema anatumia upako, wewe mwenyewe utakuwa unajichekesha mwenyewe, lakini ni kitu ambacho hakipo, kwa sababu shekhe anakuwa yeye hakitumii. Sisi tunaweza kuzungumza tukasema kwamba hili neno upako kama lilivyo lenyewe maana yake ni kupaka. Sasa ikiwa ni kupaka, maana yake ukichukua mafuta ukipaka, ndio linaitwa neno upako. Sasa ikiwa tafsiri hii tutaiharamisha kwa kule kutumia tu neno upako, nitatumia mfano. Leo hii Waislamu tukienda msikitini kuswali tunasema tunatawadha. Ukienda katika kamusi ya Biblia ile yenye vitabu 66, ukienda mwishoni kule wameeleza kwamba neno tawadha maana yake nawa, oga mbele ya kuswali. Hii natolea mfano tu ili maana yake kupata kitu cha kujifunza. Nawa, oga mbele ya kuswali. Waislamu wakitaka kuswali ananawa nini? Ananawa mikono, ananawa uso, ananawa kichwa, kisha anaosha miguu. Swali la kujiuliza, hivi leo ikitokea asiyekuwa Muislamu akanawa mikono, akanawa uso, akanawa kichwa na akanawa miguu, kwa tafsiri hii unaweza ukasema huyu ananawa ili akaswali, au tunaweza tukasema huyu naye ametawadha, au tunaweza tukasema huyu naye amechukua udhu? Kwa sababu viungo vile vile ambavyo Waislamu wanavitumia kuvinawa wakati wanachukua udhu, ndio asiyekuwa Muislamu pia anaweza akavitumia kuvinawa. Je, tunaweza tukasema huyu asiyekuwa Muislamu ametawadha au amechukua udhu? Ni kitu ambacho hakiingia kilini. Kwa hiyo unapomhoji mtu au mtu humu mtu, ni bora kwanza ungemuuliza wewe mafuta yako labda ukiyaita upako unakusudia nini?
nini? Hapo angalau kungekuwa na hoja za msingi na kungekuwa na mashiko ya kuweza kujadili. Lakini kwa bahati njema na kwa bahati nzuri, hilo neno upako pamoja baraza la Kiswahili pia wameweza kulitolea tafsiri. Sisi wengine ni wataalamu kidogo wa Biblia. Ukiangalia katika kitabu cha Biblia, ukianzia Mwanzo mpaka Ufunuo, neno msamiati wa neno upako, msamiati tu wa neno upako. Na ndio maana pia hata baadhi wasiokuwa Uislamu hilo neno upako wanalipinga, kwa sababu huu msamiati wa neno upako kuanzia Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo, msamiati huo kwenye Biblia haupo. Kwa hiyo ikiwa tutatafuta sasa kiini na kuweza kuyachimbua mambo, hayo hilo neno lenyewe, huo msamiati haupo katika vitabu hivyo. Haupo msamiati unaoitwa upako. Lakini yote kwa yote tunachozungumza ni kwamba Sheikh Sharifu Firdausi, kama una hoja za kimsingi za kuweza kumzungumzia kuhusiana na anachokifanya, unatakiwa usimzushie, kwa sababu amekukatalia yeye hana mafuta ya upako, lakini pia hana maji ya upako. Lakini la mwisho ambalo mnatakiwa kulizangatia, huwezi kutoa fatwa za kidini ya Kiislamu eti kwa sababu BASATA sijui baraza la Kiswahili limesema upako ni kumpaka mtu kuwa kiongozi au kuwa mtu fulani. Hiyo kitu huwezi kuitumia, na kwa namna kama hiyo unapaswa wewe shekhe uende ukasome tena, ili unapotoa fatwa za kidini usitumie baraza la Kiswahili tena, bali fatwa za kidini zitoke kwenye kitabu cha Allah, zitoke kwenye sunna za mtume na maneno ya wanazuoni, kwa sababu wanazuoni wa Kiislamu hawajaacha chochote katika mambo ya dini ya Kiislamu. Hata itokee mtu leo amekufa na kifo chake akaliwa na mnyama, na huyo mnyama baada ya kumtafuna akamalizika, akabaki kidole kimoja tu huyo binadamu, wanachuoni wameeleza kidole hicho kifanyiwe nini katika mazishi yake. Ikiwa wanachuoni wameweza kusafiri mbali kwa kiwango hicho, hivi wanachuoni wameshindwa kuzungumzia swala hili mpaka ukaamue kusimama katika mimbari ya mtume dakika 30 nzima unatoa fatwa ya upako kwa kutumia baraza la Kiswahili? Huu utakuwa ni uchache wa elimu, na kisha tunaweza tukasema ni katika mashehe feki, kwa sababu ikiwa kutakuwa na masharifu feki, lazima pia kutakuwa na mashehe feki. Hiyo ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida mno sana. Lakini jambo lingine ambalo nakusudia kulizungumza hapa, ambalo hili pia litakuwa ni jambo la msingi na ni jambo la muhimu sana. Sheikh Sharif Firdausi, kumezuka tukio la kusema eti anatoa misukure. Unajua kuna mambo ya kushangaza. Mimi nimefuatilia kripu kwenye mtandao, sijaona kripu hata moja Sheikh Sharif Firdausi ameenda kutoa mahala msukure. Sijaiona hiyo kripu. Na nyinyi waandishi, kama mnayo kilipu hiyo, nitaomba muniletee. Na huyo shekhe aliyesema kwamba Sheikh Sharif Firdausi kuna mahala kaenda akatoa msukure, ailete tuone huo msukure ni wa aina gani. Hiyo kilipu haiko na tukio la aina hiyo halipo. Tukio lililokuwepo kwa Sheikh Sharif ni tukio gani? Ni tukio la kwenda kuchimbua uchawi. Hebu tuombe tuzungumze kiukweli. Hebu tuzungumze mambo kitakuwa. Hebu tuzungumze mambo kiucha Mungu. Hebu tuzungumze mambo kiikhlasi. Katika Uislamu ni haramu mtu kwenda kuufukua uchawi Kiislamu? Sasa kama wewe kweli ni shekhe na una elimu, unajua sunna za mtume na una elimu, umeosoma wanachuoni mpaka unatoa kitabu eti watu wanaotakiwa kufanya ruqya wanatakiwa wewe na sifa 12, wewe si mwanachuoni? Tunazungumza, je, Kiislamu ni haramu mtu kwenda kuufukua uchawi mahala? Labda tuzungumze, inawezekana shekhe huyu ana elimu, amejua alichokisoma, lakini pia elimu ya tiba hana na huo uchawi wenyewe haufahamu. Kwa sababu kuna uchawi katika vitabu uliotajwa, lakini uko uchawi pia hata huko kwenye vitabu haujatajwa. Hiyo ni hakika, naeleza wazi wazi kwamba kuna uchawi hata kwenye vitabu hivi vya wanachuoni pia haupo uchawi huo, kwa sababu kuna uchawi mwingine umezuka hapa hapa Afrika na umetengenezewa hapa hapa, hata huko Uarabuni haupo uchawi huo. Hii naeleza ni mambo yako wazi. Kule kwetu sisi Tanga kuna uchawi unaitwa kisimo. Hivi uchawi wa kisimo utaukuta kwenye kitabu gani? Mwanachuoni gani anaweza kuzungumza kisimo? Hali ya kuwa hiyo kisimo vitu vinavyotengenezwa vinapatikana kule kule Tanga, anawezaje kuzungumza uchawi wa kisimo mtu yuko Saudi Arabia? Kuna uchawi ambao hata kwenye kitabu huwezi kuukuta. Leo katika Uislamu ikatokea mtu sasa analogwa. Baada ya kulogwa akachukuliwa vitu muhimu katika mwili wake, aidha zikachukuliwa nywele zake, maana huo ndio tunaita uchawi wa matego au uchawi wa vifungo. Anachukuliwa mtu aidha nywele zake, au mtu anachukuliwa mabaki ya chakula chake, au mtu vinachukuliwa baadhi ya vitu kufanya nguo zake, kukatengenezwa uchawi. Na uchawi huu kwa bahati nzuri ukaenda kuchimbiwa kaburini.
Uchawi huu kwa bahati nzuri ukaenda kuchimbiwa baharini, au uchawi huu ukaenda kutungikwa juu ya mti. Swali la kujiuliza katika Uislamu, ni haramu mtu anajua kwamba uchawi waliologwa mtu fulani umechimbiwa mahala fulani kaburini, umechimbiwa mahala fulani kisimani, umechimbiwa mahala fulani, au umetundikwa juu ya mti? Muislamu, ni haramu kwenda kuutoa ule uchawi uliotundikwa juu ya mti? Muislamu, ni haramu kwenda kuufukua ule uchawi uliochimbiwa kaburini kwa maelekezo ya dini ya Kiislamu? Jibu la msingi ni kwamba sio haramu. Na kwa nini sio haramu? Kwa sababu mashekhe wote wanafahamu kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu alituletea funzo sisi la yeye akatahiniwa kwa mtihani wa kulogwa uchawi. Uchawi huu ulienda kuchimbiwa kisimani, na malaika wakaja kuelekeza mahala uchawi ulipochimbiwa, na mtume akawatuma maswahaba zake wakaenda kuchimbua kule kisimani na wakautoa uchawi. Hapa tunajifunza nini? Kwamba kuna uwezekano mtu anayejua uchawi ulipochimbiwa na akaenda kuutoa katika hali ya kuweza kumsaidia mgonjwa kwa tatizo alilokuwa nalo. Lakini baadaye kuna hoja nyingine inasema Sheikh Sharif Firdausi yeye hana ujuzi wala hana elimu ya kujua mahala uchawi ulipochimbiwa. Kuna mtu mmoja alileta swali la namna hiyo. Haya ni maswali ya kitoto kabisa, mpaka nikamuuliza swali hivi: katika Uislamu, ili mtu aonekane ana uwezo wa kuweza kujua uchawi ulipochimbiwa na akaenda kuuchimbua, mtu huyo kwa muonekano wa macho ya kawaida anatakiwa kuwa na alama gani katika mwili wake, ambayo alama hiyo tukiiona kwenye uso wake tunajua huyu ana elimu ya kujua uchawi ulipochimbiwa na ana uwezo wa kwenda kuuchimbua mahala ulipochimbiwa? Alama hiyo katika mwili wake inakuwa ni aina gani? Yani anakuwa mwekundu, anakuwa mweusi sana, au anakuwa na rangi ya buluu, ama anakuwa na kitu gani katika mwili kinachomtambulisha huyu kwa kitambulisho hiki ana uwezo wa kujua mahala uchawi ulipowekwa na ana uwezo wa kuuchimbua? Kitambulisho hicho ni cha aina gani kwa misingi ya dini ya Kiislamu? Mbona mnapenda kuzungumza mambo msiokuwa mnaujuzi nayo? Mbona mnapenda kuyazungumza mambo kwa sababu ya ushabiki na kwa sababu na nyinyi wenyewe mnafanya vilinge? Mfano huyo huyo shekhe ambaye anakemea mambo haya, siku moja niliwahi kumsikiliza anazungumzia mambo ya tiba hayo hayo, na akasema mtu akitakiwa kama mtoto wake analia usiku, anapiga kelele, anastuka, basi achukue mafuta ya zaituni, ayasomee ayatul kursi, ayasomee aya saba za mwanzo kama sikosei katika sura al-Baqara na sura nyingine. Swali la kujiuliza katika darasa yake aliyoizungumza kuhusiana na mafuta ya zaituni na sura alizozitaja, hajataja sura tu Yasin. Lakini leo yeye anang'ang'ania Sheikh Sharif Firdausi aje kusoma sura tu Yasin mbele. Amsomee mgonjwa gani sasa? Kwa sababu yeye kazi yake Firdausi ni kutibu wagonjwa Sheikh Sharifu. Sasa asome mbele Firdausi Surati Yasin, akimsomea nani? Na aliyemwambia ni lazima kwenye tiba utumie Surati Yasin nani? Ukisoma ka kitabu kadogo hivi kadua kanaitwa Siril Asrari, ukurasa wa 19, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema maji twahara. Tena wanachuoni wengine wakasema hii twahara iliyokusudiwa hapa ni maji ya mvua, lakini twahara ni maji yote yanayofaa kutumia kwa matumizi ya kujitoharisha au kuchukua udhu. Maji twahara yakisomewa alamnashrah 72, mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema maji hayo ni dawa kwa maradhi yote isipokuwa uzee peke yake. Maji twahara yakasomewa alamnashrah 72, mtume wa Allah anasema maji hayo yatakuwa ni tiba ya maradhi yote isipokuwa uzee peke yake. Wewe mambo ya surati Yasin kulazimisha kwamba mpaka mtu aje kuisoma, haya mambo unayatoa wapi? Unayatoa kwenye kitabu gani kwamba eti mtu ili aonekane ni tabibu wa kuweza kumtibu mtu lazima awe anasoma surati Yasin hadharani? Wewe ukiwa kama nani? Ina maana wewe ndio unaofanya interview za watu wanaofanya matibabu? Wewe ndio umepewa cheo cha kufanya interview ya watu wanaofanya matibabu mpaka waje kwako wasome surati Yasin? Ni vitu ambavyo haviingia kilini, na hizi tunaona wazi kwamba huu ni wivu na hizi ni husuda, kwa sababu na wao pia wana vilinge vyao, na tunajua kwamba wanafanya matibabu, tunajua kwamba wanafanya tiba ya kuweza kuwasaidia watu. Hatukatai tiba zao sisi, lakini tunachozungumza ni kwamba acheni roho mbaya. Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri kwa sasa ndio gumzo la hapa mjini, na ndio maana unaweza ukakuta hata watu wengine wanaweza kushabikia
Wengi wanaweza kushabikia, lakini wengi ambao wanashabikia utawakuta nao wanafanya vilinge, na vilinge sasa vimekufa hapa mjini, kwa sababu vilinge vingi tunapozungumza sasa hivi havina watu. Watu wote wanakimbilia kwa Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri. Watu wote wanakimbilia huko. Kwa nini wanakimbilia? Kwa sababu huku kwa Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri kuna mafanikio ni makubwa. Kwa nini? Kwa sababu mambo anayoyafanya Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri ni mambo mazito, ni mambo makubwa, ni mambo ambayo yanaleta tija na manufaa makubwa kabisa. Kwa mfano, siku moja katika masiku tulifanya ziara katika mkoa wa Tanga. Sitataja ni kijiji gani, lakini mkoa wa Tanga alhamdulillah, masha Allah, wameruzukiwa kujua baadhi ya mambo fulani fulani. Tulikwenda kwenye mji mmoja tukafanya mkutano. Mji ule hata ukisema tu ramli ni haramu au ukisema tu hilizi ni haramu, hata mwenyeji aliyekupokea siku hiyo anakuambia usilale nyumbani kwangu. Yani anajua utalogwa na utakufa usiku huo huo, kwa sababu mji huo hutaki kusema ramli ni haramu, hutaki kusema hilizi ni haramu, kwa sababu kwenye huo mji watu wanaloga, hakuna mfano wake. Sheikh Sharifu Firdausi baada ya kuzungumza maneno haya na akasimama kwa umwamba wake, akasema mimi ndio mume wa wachawi. Ilo neno lilitufanya mwenyeji wetu aseme vijana, kwa hatua aliyoifanya Sheikh Sharifu, mimi siwezi kuruhusu mlale tena leo nyumbani kwangu, kwa sababu mnaweza mkanifia usiku, kwa sababu mmesema eti nyinyi ramli ni haramu na hilizi ni haramu. Mji huo hutaki kutamka maneno hayo. Shehe, huo mji watu wanaloga, mpaka mtu mwingine ukimtizama hivi huwezi kuamini kwamba huu ni mchawi. Watu wanaloga, hakuna mfano wake. Kuna matego yasiyoelezeka kwenye huo mji. Tukafukuzwa na yule mzee, lakini akasema chakula mtakula. Tukaondoka kwenda kulala msikitini. Mwaweza kuamini, waandishi wa habari, siku hiyo asubuhi swala za kawaida pale, watu wanaswali watu saba, watu nane, watu kumi, alfajiri ndio kabisa watu wawili. Lakini hamwezi kuamini, siku hiyo asubuhi msikiti mzima ulijaa. Paka tunajiuliza mbona leo watu wamejaa, au mawaidha shekhe aliyotoa jana pamoja na maustazi wengine. Wazee wanasema watu hawajaja kwa ajili ya kuswali hapa, wamekuja kushuhudia hivi mko hai au mmekufa ndio kilichowaleta msikitini, wala sio kuswali. Hiyo ni Tanga, lakini mji kama ule Sheikh Sharifu amefanya vita vikubwa. Kuna watu walikuwa na matatizo makubwa, watu wamefika pahala wamekata tamaa, wanasema Sheikh Sharifu ndio mkombozi wetu. Yuko mama mmoja alikuwa anateseka, alikuwa anataabika, lakini Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri baada ya kumpa maji yake na kumpa mafuta yake yale ya panguso, wallahi yule mama aka amka na akaendelea kufanya shughuli zake. Kuna watu walikuwa na matego, mikosi imewaandama, mambo hayaendi, mipango imekufa, watu wanafukuzwa makazini, wanafukuzwa kwenye makampuni, wanafukuzwa kwenye maofisi, lakini mtu anakuja hapa kwa Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri anapata ahueni, anatoka hapa bosi wake anampigia simu anamwambia bwana, yale mambo ya kuzozana yameisha, njoo uendelee na kazi. Watu wanatoka Uarabuni, wanatoka nchi za nje, mtu amegombana huko na bosi wake, amefukuzwa kwenye kampuni, amefukuzwa mahala, inafika pahala anakuja anasema shekhe, mimi hapa nilipo ile kazi ndio kila kitu, mimi ni Mtanzania lakini nafanya kazi nchi za nje, nimefukuzwa kazi na haki zangu stahiki sijapewa. Sheikh Sharifu anamwambia kaa hapa, wanafanya visomo hapa, wanafanya visomo, kisha anaambiwa dawa hii ondoka nayo, chukua mafuta haya nenda nayo. Kwa sababu Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri, kwanza ifahamike kwamba katika dawa zake si kwamba anatumia haya maji peke yake wala anatumia mafuta peke yake, ana kila aina ya dawa unayoijua wewe hapa Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri anayo. Mtu ana vidonda vya mtumbo, mke wako hapati ujauzito, wewe hapo ulipo una matatizo sijui ni ya nguvu za kiume, sijui una matatizo gani, unawashwa, unasumbuliwa na UTI, kila aina ya dawa ofisini kwa Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri, dawa hiyo iko hapa ofisini, anafanya matibabu yake na anafanya visomo pamoja na dua. Mtu anakuja hapa anatoka huko mbali, anafanyiwa hapa, anaenda kule, anarudishwa kazini, maisha ya naendelea. Wewe unasema Sheikh Sharifu Firdausi hana karama yoyote. Na mimi ninaweza kukubaliana na wewe. Naweza kukubaliana na wewe kwamba hana karama yoyote. Kwa nini nakubaliana na wewe? Kwa sababu wewe hapo ulipo hujawahi kumleta mgonjwa wako wala hujawahi kushikwa na tatizo lolote. Wallahi nakuambia shekhi wangu unayenisikiliza, kaka yangu unayenisikiliza, rafiki yangu, siku moja kumbwa na mtihani mkubwa, au jirani yako au rafiki yako ana jambo zito limeshindikana, halafu mlete hapa kwa Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri, tena kama unaona tabu nitafute mimi, tuje wote hapa kama utaona aibu, halafu tukifika hapa Sheikh Sharifu Firdausi akae kitako kwa muda mfupi, halafu uone matokeo makubwa ya kimaajabu ambayo yatakuwepo kwa huyo mgonjwa wako. Mimi ninazungumza ya kwamba Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri huyu ndio sharifu wa mjini, na ndio Sheikh Sharifu ambaye kwa sasa anazungumzika, na mimi ninazungumza kauli yangu, kauli mbiu yangu, nasema
Sheikh Sharif Firdausi ndio tunu ya taifa. Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri, hii ni tunu ya taifa. Allah ametuletea kama ukombozi, watu wenye haja, matatizo na mazonge mbalimbali wakimbilie Kongoe kwenye kituo cha Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri ili waweze kupata ukombozi. Na kuhusieni ndugu zangu mnaonisikiliza, wale wote wanaompiga vita Sheikh Sharifu na wale wote ambao hawapendi mafanikio ya watu wanaokuja hapa kufanyiwa dua na tiba kwa Sheikh Sharifu, hayo yapuuzieni kwa sababu hayana dalili, hayana mashiko. Ni fatwa za kutumia Baraza la Kiswahili Tanzania ambalo limeanza juzi, si dalili wala hoja ya kutegemeka katika Uislamu. Uislamu unategemea kitabu cha Allah, suna za mtume na maneno ya wanachuoni, na sio Baraza la Kiswahili Tanzania. Na shekhe yoyote ambaye anatoa fatwa kwa kutumia Baraza la Kiswahili Tanzania ahesabike kwamba yeye ni katika mashekhe feki bila kupunguza neno hata moja. Na hii muipeleke kama nilivyoitamka nyinyi waandishi wa habari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.